make some noise for Jesus. And let's take 2 or 3 minutes. Tuchukue dakika mbili au tatu. Kama tunaweza tumwabudu Mungu tena. Mungu aliyefanya tuwepo jioni ya leo. Mungu aliyefuta machozi ya mwanamke. Mungu aliyempa nguvu mwanamke. Can we worship the Lord? Wakuabudiwa. Wakuabudiwa. Wakuheshimiwa ni wewe. Mungu. Wakupewa sifa na utukufu ni wewe. Mungu mwenye nguvu. Shut up.
sijamona, sijaona mwanaume kama Yesu, sijaona mwenye nguvu kama Yesu, sijaona msaada kama Yesu, sijaona makozi kama Yesu, sijaona nguvu kama za Yesu. Nani mwingine kama wewe? Nani mwingine kama wewe Yesu? Nani mwingine? Nani mwenye nguvu tena kama wewe? Uzima wetu uko mikononi mwako. Unawapa nguvu wanyonge na wadhaifu. Unawanyeshea mvua wema na waovu. Mwanadamu nani wa kulinganishwa na wewe? Nani mwenye nguvu naye asimame mbele yako?
wangu yuai tuimbe tuimbe leo mtetezi wangu Yesu anaishi leo tuimbe tuimbe mtetezi tuimbe wangu yuai mtetezi yuko mtetezi wangu mtetezi anaishi leo tuimbe tuimbe leo mtetezi tuimbe wangu yuai mtetezi yuko mtetezi wangu mtetezi anaishi leo tuimbe tuimbe mtetezi tuimbe wangu yuai Wangu yuai wewe usiye na chakula Yesu anaitwa mkate wa uzima mtetezi Wangu yuai ukifika kwenye miamba anaitwa mwamba imara mtetezi Wangu yuai hata kwa watawala Yesu anaitwa mfalme wa wafalme mtetezi Wangu yuai Mtetezi wa kanisa, mtetezi wa wana wake, mtetezi wangu yuai, tuimbe tuimbe leo, mtetezi wangu Yesu anaishi leo, tuimbe tuimbe leo, mtetezi tuimbe leo, wangu yuai, tuimbe tuimbe leo, mtetezi wangu Yesu anaishi leo, tuimbe tuimbe leo, mtetezi tuimbe leo, wangu yuai. Msifadhaike mtetezi wangu yuai